tunagiunini. Tunagiunini, brother. Mimi nilikuwa airport yongori kitokea. Hakuna mtu kofia lipiga teke akitaka. Una get? Sikia, kofia ameshuka, ameingia. Sulaji wa Kenya maze, oh, batoto nini, tupate kitu kado, kadogo. Kofia kasama ni sawa, watari jenge wa Kenya, kanini kitu ya kuonja, una get? So kupale, iko teke, ngori nini? Ngoma za Lingala, climax ndio blanda. Una get? Akiwa climax, ara, atika chaka. Ha, hapo sasa, brother, ndio teke. Buda. Ni by mistake. Msinudisha Sudan, maze. But who is hii ni Hapa Kule News, mali uhondo na story nyeti inapiga watu teke by mistake. Na ukwaiji pata airport roo safi any day. Wacha dancers wende mbele, wasikaya nyuma. Kama kei, mimi ni anka wako wa power, Fred Omondi na niite Buddha Boss. Usiwai dipotiwa.